nataka kuongea kwa watu wa kanisa. Juu nchi imekuwa na shida mingi sana. Na hii shida tuko nayo kwa saa hii, kanisa ilihusika moja kwa moja. Kwa sababu ilihusika kwa kuleta hii serikali mamlakani. Kosa ilifanyika, hiyo hatuwezi rudi nyuma. Lakini Mungu amewatumia nabii anaitwa Gen Z. Awaambie muache siasa kanisani. Lakini nyinyi nani hamusikii juu ya tamaa ya pesa? Kiongozi fulani amekuja, ni mbunge, ni president, ni deputy president, ni governor, ni senator. Nyinyi mnataka wakuwe huko juu ya pesa, tamaa ya pesa. Mwanasiasa anaingia kanisani anapiga bere ya madhabahu. Hiyo madhabahu ni ya kiroho, si ya kimwili kuleta mambo ya siasa huko. Lakini hamsikii. Watu wanakuja kanisani wametoka wamekasirika kwa sababu mmeleta mwanasiasa, na sisi sio mwanasi mvuazi wake wote, sisi ni wafuasi wa Mungu. Lakini mnatuingiza, mnatugawanyia ndani ya kanisa. Mnaleta mtu wa chama hii na zizi zote si wa chama hiyo. Kwa hivyo mmegawanya wa Kenya sana. Mmehusika. Na juu Mungu amewatumia nabii kama fenye huko Nineve. Walitumiwa nabii anaitwa Jonah. Mwenye alikuwa na meswa na samaki. Aliwakanya na wakasikia na kasha dhambi zao na Mungu akawasamehe. Lakini nyinyi juu mmekataa. Mungu wako na nyinyi hapa kwa hapa. Na mtaadhibiwa kanisa kwa hiyo matendo yenu. Hiyo siasa mnapiga kanisani. Ngojeni Mungu mwenyewe akuje ajiulizie juu nabii mmemkataa. Mliacha tu siku mbili tatu mkarudia kawaida siasa. Mwanasiasa anakuja anaongea matusi. Kiasi hata wanatumia hiyo madiko yenu kutukana wengine mbele ya madhabahu. Mnachafua madhabahu juu ya tamaa ya pesa. Ngojeni kiboko ya Mungu inakuja, na ndio naona amewaashiria sheria zingine zinatengenezwa na wabunge hao hao. Mgatana mwenyewe senator anakuja kuleta sheria ya kuamaliza, na hiyo sheria itapita kwa sababu, kwa kuangalia kwa macho yangu mimi naona kuna mkono ya Mungu ndio mumalizwe juu mlitumiwa nabii mukamukataa. Gojeni kiboko inakaa.